Dari Dong Cenai. Sana kwa kuangalia video yetu hii na naamini kabisa kwamba itakuwa imekufurahisha. Kama imekufurahisha tafadhali ipe dole. Lakini pia usisahau kushare na watu wengine. Don't stop the fun.
Lakini pia kama bado hujaji subscribe, make sure that you're subscribing right here on MC Luvanda Channel. Mpaka wakati mwingine, ciao.